Watu wengi huwa wanapitia hali ya ushawishi, hasa kwa wanaume. Wanaona kwamba umeshaanzisha, mtu anapitia, yani anakupa matamanio au yani anakutamanisha kwamba ulipofikia naweza nikakuvusha zaidi, uende mbali zaidi. Najivunia mengi sana. Najivunia kuwa mwanamke ambaye nimepambana katika safari na nipo katika mwelekeo wa mafanikio. Miaka 5 ijayo katika safari yangu, Mungu akipenda, na iona kazi yangu au duka langu kwa mbali zaidi. We're in Morogoro, a city at the foot of Uluguru Mountains. It's not a tourist destination, but that's exactly why I love it. In the West, fast fashion is everywhere, but here in Tanzania, finding a skilled tailor still matters. Clothes aren't just bought, they're made to fit, made to last, and made with care. Meet Sue. Our lives are nothing alike. She grew up in Tanzania, runs her own tailor shop, and follows traditions I wasn't raised with. We met in Morogoro a few months ago when she made this skirt for me. The moment I saw her, I knew she was the story. Her strength was quiet but undeniable. Her openness, disarming. I've been curious about her world ever since, so I asked her if I could spend a day by her side, and she said yes. As I visit her the second time, she insists on making another piece for me, a dress this time. Her hands never stop, measuring, stitching, adjusting. She moves with focus but never seems rushed. Vitambaa huwa tunanunua hapa Morogoro kwenye maduka, ni mjini. Ni katikati ya mji, sehemu ambayo vitambaa vingi huwa vinapatikana hapo. Wateja mara nyingi huwa ni wateja wa kike, kulingana na aina ya nguo tunazozishona. Huwa wanahitaji sana huduma nzuri, uaminifu, na huwa wanahitaji kazi safi. Ndio kitu kikubwa ambacho wanahitaji. Gauni kamili huwa linatumia masaa 6 kama unafanya utulivu, ambayo sio nguo ya sherehe, ni nguo ya kawaida ya kuvaa mtu wa kawaida. Ikitokea nguo ya sherehe, yani kama hii mfano, ni nguo ya sherehe, mgeni mwaliko, ambayo itakuwa na vitu vingi, material mengi, na inakuwa inatumia muda. Lakini pia kwa ugumu wake haiwezi kutumia zaidi ya siku 2. Haiwezi kutumia zaidi ya hapo. Kulingana hii inakuwa inafanywa decoration tofauti na nguo dress za kawaida. Hizi ni masaa 6 au kwa siku unaweza ukashona nguo 3 za mfumo huu ambazo hazina decoration. Hapa tunafanya kazi kwa ushirika, naweza nikatumia kauli hiyo. Tupo watu 2 ndani ya ofisi moja. Kwa wahusika wakuu ni 2. Ila nje na hapo huwa kuna wanaosaidia wadogo ambao wao ni kama wanafunzi. Ila 2 ndo wenyewe wamiliki wa ofisi, na ndio walimu kwa wale wadogo ambao wao wanaanza. Tulikutana, kuna dadangu mmoja alikuwa anifundisha mimi ufundi. Ndio tulipokutania huko. Dadangu huyu Azu pindiko alikuwa bado sio fundi, alikuwa anakuja kushona, alikuwa kama mteja wetu, ndio mwanzo wa kujuana naye. Kisha baadaye akajumuika kwenye ofisi yetu, tukaanza kushona wote pamoja. Baada ya dada yetu kuondoka kuolewa, tukatoka pale tukaja kufungua ofisi yetu huku. Napenda sana kushona nguo za kike. Na ndo na ubinazo zaidi kuliko za kiume. Kwa upande wangu, sababu hata kipindi cha nyuma huko sikujifunzaga nguo za kiume. Napenda kuvaa mavazi kama haya, nguo ndefu na ushungi. Nguo ndefu kama hivi ndo kitu ambacho napendelea kuvaa sana. Pia mavazi hayo ambayo napendelea kuvaa huwa nayo yanategemea na eneo husika. Kwa nikiwa kwenye sherehe nitakuwa vingine, na nikiwa mazingira ya mtaani nitakuwa vingine, kulingana na mazingira atakavyonihitaji niwe. Ila kwa mazingira ya mtaani huwa napenda kuvaa hivi ninavyoonekana. Shops like this don't exist in isolation. They're part of something bigger.
a rhythm, a network, community. If you're enjoying this story so far, leaving a like helps tell YouTube it's worth sharing. I'm just one woman behind this channel, so every little bit of support really means a lot. Thank you. In the quiet between tasks, we sat down to talk. I wanted to understand the story behind the skill, what shaped her, what drives her, and how it feels to hold space like this in a world that often expects something different from young women. Nimekulia Morogoro mjini na nimezaliwa hapo. Baadhi ya changamoto za kiafya zilianzia hapo. Nilikapata shida ya ugonjwa wa macho nikiwa sekondari. Nilienda nazo nikapita baadhi ya hospitali. Changamoto ilikuwa ni macho. Macho alikuwa anatoa nyama. Ikasemekana kwamba nifanyie operation. Nilifanyia operation ya kwanza nikiwa kidato cha 3. Baada ya hapo nikaendelea vizuri, lakini kidato cha 4 pia nikiwa nakaribia mtihani nikapata tena hiyo shida, ikajirudia, nikafanya tena operation ya pili. Baada ya hapo Mungu akasaidia nikafaulu. Nikuelekea advance. Nilipoingia advance bado shida ikawa inaendelea na ikapelekea nisome kwa shida sana advance. Nilipata maumivu makali kwa sababu ndani ya miaka hiyo mitatu ya kusoma form 5 na form 6 nilipitia operation 3 za macho yote mawili. Baada ya hapo tukapata transfer kwamba niende SSBRT na ikaonekana kwamba natakiwa nitumie miwani na pia sitaki kutumia karatasi nyeupe kwa kusomea. Hivyo kulingana na mambo hayo ikapelekea nikatishe masomo yangu kuelekea chuo. Baada ya kukubaliana na hali kwamba mimi tena sisomi chuo. Baada ya kukubaliana na ile hali sasa, nikawa najiuliza nitafanya nini. Nikajihusisha na mambo ya upishi wa keki. Nilijihusisha na mambo hayo pia, nikawa nimefuata fani ya mama ya decoration mapambo. Kwa nikawa naenda napata kazi. Ina maana tukawa tumejigawanya. Mama anapata kazi kubwa, mimi napata kazi ndogo. Hivyo tukawa tunagawana, napata kazi, lakini haikuwa miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa nakipenda yani. Nikaingia kwenye kubake. Nikabake kwa sababu kazi hizo huwa zinashabiana. Kwa hiyo nikipata kazi ya mapambo, mtu akitaka keki nikawa naona kwamba pia kuna uhitaji. Nikaingia. Hivyo. Baada hapo nikaona fani nzuri kushona. Nikaingia kwenye kushona ndo mpaka sasa hivi nipo hivyo. Cha kwanza ambacho kimenipelekea mimi fundi cherehani, nilikuwa sipendi kuharibiwa nguo. Nilikuwa nikiharibiwa nguo naumia sana. Kwa hiyo nikapata fundi ambaye haribu. Yaani yeye ukimpelekea ananyosha. Hivyo anakitoa kitu. Nikapenda na nikawa nauliza kwa nini ameweza. Hivyo. Kwa akanishawishi kwenye mawazo yangu, lakini kutokana kunishawishi kwake sikuwahi kufikia kwamba nitaingia. Ila baadaye nikasikia kwamba yule dada anaolewa. Nikawa nawaza sasa, ina maana ule uharibifu uliokuwa anaharibiwa utajirudia tena. Kwa sasa nitafanyaje? Nikaingia huko nikamuomba ni fundishe yule dada. Nilijifunza kusoma kushona ufundi 2024 mwezi wa kwanza, na inifundisha ni madam anaitwa Naima Bilali. Nakumbuka ilikuwa mwaka wa 2024 mwezi wa 3 tarehe 12 ndo nilithubutu, na uthubutu huo ulipitia kwa wazazi pia. Niliwashawishi wakanisupport kwa kiasi ambacho waliamini kwamba naweza kwa kipindi hicho, kwa wakanisupport, mambo mengine yakaendelea. Kwa nilithubutu. Familia yangu inafikiria mengi, hasa kunisupport zaidi kwa sababu huwa nawashirikisha changamoto ambazo napitia. Kwa hiyo nikiwashirikisha naona wanavyoitikia. Kwa naona kabisa wananifikiria na wananiwaza na wanafikiria nifike mbali zaidi katika safari yangu hii ya ushonaji. Kulingana wanavyozipokea changamoto zangu, ndio naona kwamba wanafikiria na wanawaza kuhusu safari yangu. Changamoto inakuja kwanza kwenye mteja kuridhika. Mteja kama mteja
mteja mpaka kumshawishi aridhike, hiyo ni bado, yani itakutumia muda, akili na nguvu. Cha pili, watu wengi huwa wanapitia hali ya ushawishi, hasa kwa wanaume. Wanaona kwamba umeshaanzisha, mtu anapitia, anakuwa anakupa yani anakupa matamanio au yani anakutamanisha kwamba ulipofikia naweza nikakuvusha zaidi, uende mbali zaidi. Lakini mwisho wa siku huwa ni uongo, ili tu akupate, kwa sababu anajua ushafika sehemu fulani, kwa hiyo unatamani na ufike mbali zaidi. Akishakuuliza, akishajua kwamba wewe plani zako uwe kama mtu fulani, kwa hiyo anapitia vile vishawishi ili akuingize kwenye mkanda, lakini mara nyingi huwa ni uongo. Kwa hiyo changamoto kubwa ndio unayopitia uongo, hasa kwa watu wakija. Kingine, unakuta mtu anakuwa anaona kama vile unainterfere mahusiano, kwa sababu wewe umeshakuwa mtu fulani, kwa anahisi mpenzi wake au mume wake anaweza kapenda the way wewe umejitafuta, umetokea mbali, kwa anaweza kaona mume wangu au boyfriend wangu anaweza akatamani yule mtu ameshafika mbali, kwa zinakuwa kuna jealousy zinatokea nyingi. Mafundi wengi ni wanawake, mafundi wachache ni wanaume. Na hisi hiyo imetokana na kwanza kuweka imani mbaya kwamba fundi lazima awe mwanamke, yaani kuichukulia kazi ya ufundi kazi ya kike. Hiyo ndio imani ambayo watu wengi wameiweka kwamba ufundi ni kazi ya kike. Kwa na hisi imani yangu ni kwamba kumekuwa na wafundi wengi wa kike kuliko wa kiume, kutokana na imani ya watu wengi wanaamini kwamba ufundi ni kazi ya kike. Namna pekee kukabiliana na msongo ukiwa na kazi nyingi sana. Kwanza mambo mengi sana, yani kukabiliana na stress ukiwa na kazi. Cha kwanza kabisa, kumuomba Mungu akusaidie uifanye hiyo kazi, kwa sababu mtu anapokuwa anataka kitu chake inabidi umpe kitu kwa wakati. Kwa hiyo ikishakuwa upo nje na muda, cha kwanza Mungu. Cha pili, hautakiwi kukaa na ile hali, inabidi uiondoe kwa kufanya kazi. Kwa kufanya kazi zaidi, ili uondoe stress ya kazi za watu au msongo kulingana na kazi za watu, inabidi ufanye kazi zaidi ili uepukane na najivunia mengi sana. Najivunia kuwa mwanamke ambaye nimepambana katika safari na nipo katika mwelekeo wa mafanikio. Najivunia hilo, sababu watu wengi wanakuwa wanashindwa kusimama. Kubwa zaidi ndio hilo. Miaka 5 ijayo katika safari yangu, Mungu akipenda, na iona kazi yangu au duka langu kwa mbali zaidi, ila tu baadhi ya changamoto zikiwa zimetatulika. Naliona duka likiwa mbali zaidi. Cha muhimu pambana na kutokata tamaa. Ukiyafuata hayo, naamini kwamba duka litakuwa mbali zaidi. Na matamanio yangu kuwa designer, na sio tu designer mkubwa ambaye nitasifika mbali zaidi kuliko hapa nilipo, iwe mbali zaidi. Hizo ndo ndoto zangu na imani yangu miaka 5 ijayo. The sun was already slipping behind the buildings when I noticed she hadn't slowed down. I knew she makes the best mandazi, a type of a Tanzanian donut, so she was kind enough to make it for her family and me from scratch. Chakula ninachokipenda kula ni ndizi. Ndizi za kupika yani. Ndizi za kupika, ndizi za nazi. Napenda. As we shared a moment of togetherness, the conversation turned more personal. Inategemea na the way mtu anapokuwa amelelewa. Kule ukilelewa kwenye mapishi utakuwa mpishi mzuri. Yaani imani yangu haiathiri chochote. Imani ni imani. Mambo mengine yanaendelea. Imani yangu haiathiri kitu chochote. Imani yangu imesimama kwenye imani, na mambo mengine pia yanaendelea. Tena yani imani ndio inasaidia zaidi kwenye mambo ambayo nafanya. Spending the day with Zoo reminded me how much strength lives in quiet routines, in sewing machines, in soft-spoken resilience, in doing the same thing every day with care. Not for recognition, but because it matters. There's a kind of strength that doesn't need to prove anything, that just is. It's in her movement, her choices, the way she shows up again and again. Did the story surprise you in any way? Let me know in the comments below.